kuringana na mwikari gitu wangwa taniru ya nurses Joseph Ngwasi thirikari ya Tharaka Nithi gukinyage riu ndicokete wendekithe wao ona kana kuvesa na gitu migia kurega kuthikiriria makaya mao nimekuja hapa Tharaka Nithi county leo kwa sababu wauguzi wanashiriki mgomo kwa sababu hawajalipwa mishahara yao ya mwezi wa February na kuna allowance ambayo tulikubaliana na serikali katika ule mkataba ambao tulitia sahihi December mwaka uliopita ya kwamba nurses walipwe nursing services allowance kutoka January 2017 na kufikia sasa Tharaka Nithi County imekosa kabisa imekataa kabisa kulipa wauguzi ile pesa ambayo tulikubaliana. Kuna wengine wamelipwa, kuna wengine hawajalipwa. Sasa tunajiuliza ni kwa nini county government ya Tharaka Nithi imeshindwa kulipa hii pesa. Hii pesa haikuwa budgetiwe na county government. Ni pesa ilikuwa imepeanwa kutoka kwa treasury, national treasury. Sasa tunashindwa ni kwa nini kufikia sasa hiyo pesa haijatumika kufanya kazi ile ilikuwa istahili kufanya. Na kemo ndiki munene wangu atanure ya nurses county ya Tharaka Nithi neke kene meseni ni onyitete ndete nombre na kuga thirikari ne korete ke marutira mekani ya gukora wa magiosro wa makinyo mawatho. Meseni nuongererete na kuga gutire mo member wangu atanure no ukuine inuane thirikari ya county ya Tharaka Nithi. Tuliweza kupeleka memorandum of communication kwa ofisi ya governor na hatukuweza kumpata, lakini tuliacha kwa ofisi na tukaacha kwa ofisi ya county assembly, county secretary, lakini hatujapata majibu yoyote mpaka saa hizi. Na tunataka county government ijue kusuluhisha mambo ni kupitia kuongea, sio intimidation ya aina yoyote, sababu wanafanya a lot of intimidation. Sasa tunaelezwa kuna watu wanatakiwa waende disciplinary committee hata kama hawana hiyo habari, sababu kuna a lot of communication inafanywa kupitia social media, kupitia kwa WhatsApp. Suluhu itapatikana kwa mazungumzo, sio kwa intimidation. Right now they should engage the union, not the members. The members are following directives from the union not to go to work, so they should engage the union, not the members. Mwende Kitonga, Mbuki TV.